Wanajeshi wa Ukraine wameanza kujisalimisha huko Kursk na maeneo mengine ya Urusi. Mambo kamili tunayapata hapa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana. Asante sana. Nimefurahi sana kukuona. Nashukuru. Imekuwaje wanajeshi wa Ukraine wameanza kujisalimisha huko Kursk? Kwanza jambo moja la msingi, wanaotufuatilia waweze kuelewa. Wanaojua hivi vyombo vikubwa, hizi main stream media, nikimaanisha vyombo vikubwa vya magharibi ambavyo haviwezi vikaripoti kila kitu, na watu wanadhani kuwa na ripoti zao basi za kuwa ziko vizuri, lakini sisi huwa tunachimba ndani zaidi kuweza kuelewa au kuweza kujua, kwa sababu ukweli uliopo ni kuwa mpaka ule wa pale Kursk uliachwa makusudi na mtaalamu Vladimir Putin. Kwa hiyo watu wengi wakadhani kuwa Zelensky ameotea, ameotea kuingia kule. Yaani kwa inakuwaje mpaka ulikuwa, lakini unaambiwa ule ulikuwa ni mpango mkakati ule mpaka uachwe makusudi kabisa. Yaani ili sasa nini ajichanganye. Inasemaga nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingia. Sasa mpaka umeachwa ili mwenda wazimu ajichanganye. Na kweli mwenda wazimu huyo akafanyaje, akaja. Lakini kwa taarifa ni kuwa Putin alikuwa ameshaondoa watu pale. Alikuwa ameshawapeleka maeneo mengine, kwa sababu alijua kichwa cha Zelensky si anavutia bangi chooni. Kwa hiyo alijua kabisa bangi zake huyo zikimtuma atakuja kuvamia, na kumbe hapo sasa ndo anamuandaa sasa ili aje. Kwa hiyo pale sasa hivi pamegeuka kuwa ni uwanja wa machinjio. Au huku tunaitaga bucha. Kwa hiyo waliingia, ndio atukatai, waliingia kwa sababu vile ni vita na wanapigana, vijana wa Zelensky wanapambana, ni ukweli, lakini kupambana unapambana na nani? Mr. Mpoke anasema uwezo kaingia Kindezi Urusi, alafu kategemea kutoka Kindezi tena Urusi, lazima pale utaka. Kwa baada ya pale tuliona sasa Vladimir Putin amewaita wanamuziki pale wapeleke muziki wao pale. Umeona muziki huu wa singeli, na wazungu hawawezi kucheza singeli. Kwa hiyo wamewachezesha kweli kweli. Sio hivyo tu, bado hata tukaona tena mtaalamu Ramadhan Kadyrov mkuu wa Chechnya naye ameenda pale. Lakini kuna habari hapa kutoka kwenye gazeti la Times. Mimi naomba nikusomee hapa ili niwe na nukuu kitu ambacho kiko vizuri. Nasema shambulio la wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk ni uamuzi hatari zaidi wa Zelensky. Gazeti hili linaandika. Yaani Zelensky ameingia kwenye uamuzi ambao ni uamuzi wa hatari mno. Kwa sababu kuna watu wengine sio wa kucheza nao. Kuna watu wengine ndivyo hivyo. Anasema gazeti hilo sana ripoti kuwa kwa miezi mingi Zelensky aliweka shinikizo kwa jeshi lake kuzindua operation ya kukera, kwa sababu anaita operation ya kukera. Na anasema uongozi wa kijeshi wa Ukraine uliyumba kwa sababu ya shida ya wafanyakazi pamoja na vifaa. Vifaa hivi ambavyo sasa kwa namna hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kufanyaje, kuweza manake wanalalamika kuwa wameishiwa nini, wameishiwa nyenzo, wameishiwa silaha. Zelensky yes analalamika hivyo, kwa anataka watu wa magharibi waendelee kusupport tena zaidi. Na yeye anasema nakala hiyo iliripoti kwamba kwa msaada wa shambulio hilo Zelensky anatarajia kubadilisha maoni juu ya kushindwa kwa Ukraine. Imebainika kuwa hatua za Kiev katika eneo la Kursk hazitabadilisha mkondo wa mzozo. Pia inasemekana kwamba wafuasi wa Kiev wa magharibi hata huko Washington walipigwa na mshangao, kwa sababu idadi ya wapiganaji wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine waliohusika kulingana na gazeti hilo ni kutoka kwa watu 6,000 hadi 10,000. Kwa hiyo manake huko ni mbilinge mbilinge huko. Huko manake huyu bwana Zelensky anapitia hali ambayo sio hali nzuri. Kwa hiyo lakini naye sasa kama unavyojua ni mbishi. Ameamua kuwa bwana, waacha kama nikufa, kwani wangapi wamekufa, waacha waende. Lakini hasa kwenye hivi vita wanaopata shida ni raia. Kwa sababu bwana Niko, ukiona zile picha za wanajeshi yani hao wa Ukraine wanavyopata shida utasema hapana, huyu Zelensky ni shetani.
kuwatuma vijana kwenye moto ambao anajua kabisa pale ni moto unaowaka, awatume waende pale. Kwa hiyo iko namna hiyo, lakini magari haya ya kijeshi ambayo Zelensky ndo anayatumia, magari haya mengi yanaharibiwa kwa sababu yakitembea hivi. Kumbuka nilikuwa namwambia mtu mmoja, anayemiliki anga la Ukraine ni Urusi, anayemiliki anga la Urusi ni Mrusi mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kwetu wakati wanaingia Urusi hakuwaona, ule ulikuwa ni mtego. Umeona sasa Zelensky naye kaingia kwenye mtego. Sasa Putin alikuwa anamtafuta sasa mtu wake. Ndivyo hivyo, kwa sababu kitu kimoja ambacho Putin anataka kukiendeleza ni kuwa pale sasa huyu Zelensky atashtakiwa kwa ugaidi. Ndio maana umeona sasa hivi wanalipua madaraja, Putin yuko anaangalia tu. Watu huko, mnajua Ukraine kule anaendelea kumpiga Urusi. Mmeona sasa kalipua na daraja. Putin yote hayo anafuatilia kwa ukaribu. Na anaangalia kwa ukaribu zaidi. Ili sasa ikifika mahali pa kusema huyu ni gaidi, sasa anatakiwa shughulikiwe kama gaidi ili waingie moja kwa moja. Juzi niliona umeposti posti moja, rais wa Ukraine alikuwa amejipiga selfie na kwenye gari moja pamoja na chini ardhini kulikuwa kuna wanajeshi walikuwa wamelala. Ile alikuwa anamaanisha nini? Unajua mimi sikumuelewa. Ni kweli, lakini ile picha edit. By the way, wameedit. Yaani sio picha halisi. Lakini wanachojaribu ni kuleta ujumbe kuwa Zelensky yeye huko watu wanakufa, lakini yeye yuko busy huko kujipiga nini? Kujipiga selfie. Yuko busy kutengeneza pesa, kwa sababu vita ni pesa, ukumbuke. Vita sio hivi, yani vita lazima uelewe hilo. Vita vyovyote vinapopiganwa, kwa sababu hao watu wa magharibi ukumbuke huwa hawapo kwa ajili ya kufanya kuleta usalama. No, wapo kwa ajili ya kufanya biashara. Ndio maana aliwahi kuongea, tupa kilikuwa 1900 na ngapi ile ilikuwa. Aliwahi kuongea akasema wana pesa za kupigana vita, lakini hawana pesa za kulisha masikini. Yani kuna watu wengi duniani wanakufa na njaa, lakini wao hawana hizo pesa za kuwalisha masikini. Kwa hiyo vita, ndugu yangu, ni biashara. Ni kwa nini huo unamwita Zelensky kwamba yeye ni amejaliwa kuwa comedian? Zelensky ndio career yake. Zelensky kabla hajawa rais alikuwa ni comedian. Yani kabisa, yani hiyo ndio career yake. Yani ni sawa na leo, labda nikuambie je, labda nitoe mfano huu watu wasinielewe vibaya. Ni sawa na leo hii umchukue labda Joti. Umpeleke awe rais. Umeona? Kwa watu wakisema huyu mchekeshaji, manake Joti si ni mchekeshaji? Umeelewa? Sasa ndio matatizo ya watu wa magharibi kwenda kumchukua mtu anayedhani kuwa ana ushawishi upande mwingine kuwa ataweza kufanya hivyo huko upande mwingine. Kwa sababu jambo kama hili bwana, ni mfano uende umchukue Diamond Platinum, umwambie awe rais. Inawezekana kwenye urais asifanye vizuri. Lakini huko kwenye muziki huko anafanya vizuri. Unamfahamu bwana mmoja anaitwa Isaac Newton? Isaac Newton yule ni mtaalamu wa mambo haya ya physics na mambo kadha wa kadha. Science. Bunge la Marekani likamwambia Isaac Newton, wewe njoo bungeni kwa sababu wewe una akili, utatusaidia. Akasema sawa, akakubali. Isaac Newton bwana kaingia bungeni. Lakini unaambiwa miaka yake yote ya kukaa bungeni aliwahi kuongea neno hili moja tu. Akasema, aliwaambia jamani, fungueni madirisha huku ndani, hewa ni nzito. Hakuwahi kuchangia hotuba niamini topic yote akwahi kuchangia. Umeona sasa yake kama mle ndani anaangalia, yani macho yake yako tu hivi juu, anaangalia hivi, baadaye akanyosha mkono, jamani huku ndani hewa ni nzito, hebu fungueni madirisha. Kwamba alikuwa anachanganya kemiko kwa hiyo ndio maana anatunga kanuni. Yes, hata Zelensky mwenyewe ni mtu ambaye yeye ni comedian. Leo unamchukua unampeleka akawe rais, matokeo yake watu wanapokufa yeye anaona ni kama comedy vile, kwa sababu akili shafanyaje, shavurugikiwa. Kwa hiyo ndio mpango ulivyo. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi akasema kwamba inawezekana Zelensky kuna watu ambao wanamtumia juu ya maamuzi yake, kwamba maamuzi ambayo anakuwa anayafanya sio maamuzi yake, ila kuna watu wako nyuma yake, wao ndo wanaamua yeye afanye nini. Hilo linawezekana? Ni kweli, ni ukweli, ni watu wa magharibi, yani ukisema Marekani pamoja na NATO. Pale ni kuwa ile huyu Zelensky yeye anapigana vita ya uwakala. Sio kama unanipata nikisema uwakala, Kiingereza cha proxy war. Yani wewe, mimi nataka nipigane na bwana kameramani pale, lakini nakutumia wewe. Kwa wewe sio wewe unayepigana naye, ni mimi ndio naepigana naye, ila wewe umekuwa wakala.
wa vita, unaona? Yeah. Kondo hiyo inajulikana kama nini, kama proxy war. Mm. Ni kama Israeli na Iran, unaona, wanapigana. Yeah. Lakini Iran yeye hapigani moja kwa moja. Iran yeye ana vikundi. Unasikia hiyo hao Hezbollah, unasikia sio hao Hamas, unasikia nani? Hao wazee wa Yemen. Wote wale ni vikundi hivi, yani wanapigana kitu inajulikana kama proxy war. Mm. Kwa hiyo Zelensky pale wamepata huo kwa uwanja wa vita kumjaribu Urusi, waone uwezo wa Urusi na uwezo kiasi gani katika kupigana, anaweza kupigana kwa muda mrefu kiasi gani. Ndio bana, waangalie silaha zake ziko namna gani. Kwa hiyo Zelensky ni ukweli kuwa anatumiwa na watu wa magharibi kwa 100%. Ndio bana utaona fedha, ndio maana utaona silaha, ndio maana utaona vitu mbalimbali wanamsupport pale Zelensky. Sasa kama wao wanamspy Urusi kumtumia Ukraine, wajua na uwezo wa vita kiasi gani, wana uwezo wa kupigana kwa muda mrefu kiasi gani. Haiwezekani kwamba hawa jamaa wanaweza kuwa wamejipanga kwa namna nyingine wakapata mbinu ya kumshambulia Urusi kwa mara nyingine, kwa sababu wameshajua vita yake anapigana kwenye mfumo fulani, uwezo wake wa kivita umekaa kwa namna fulani. Hawezi kumshambulia kwa plan B. Tatizo sasa Urusi hatabiriki. Yani unaweza kadini ukadhani kuwa labda watamshambulia kwa namna hii, lakini sasa Urusi ni kuambia tu kweli, yule mwamba hatabiriki. Yani wewe unaweza kaja hivi, yeye amekuzunguka upande ule mwingine. Kwa hiyo pamoja na hiyo, ni kwa nini hatabiriki? Labda nikupe mfano mdogo. Utakumbuka wakati vita vinaanza, Urusi ya kwanza kupigana na silaha ambazo ni za kisasa. Alianza kutumia silaha za Kisovieti zamani zile, wakati ule wa umoja wa Kisovieti. Sasa watu wa magharibi wakaanza kumcheka, eh, hey, mnaona hana nini, hana kitu huyo, eh, hey, na hivi na hivi. Kumbe mwenzao anawalia timing. Baadaye alipoanza kuchomoa madude hivi, wakaanza Urusi hii sasa itakuwa ni ugaidi, anatumia silaha ambazo zimekatazwa. Kwani kwenye kupigana vita, wewe kama unapigana na mtu, kama wewe uwezo wako ni jiwe, okota jiwe. Ile unaimbaga okota jiwe, okota rusha, kama Daudi alivyorusha kwa nani? Kwa Goliati. No. Kwa hiyo ndio maana kwa Urusi hatabiriki, wanashindwa kumtabiri Urusi. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio inayofanya wa Marekani pamoja na watu wa magharibi washindwe kuelewa. Kutokana na kile ambacho Urusi amekifanya kuacha ule mpaka wa Kursk mpaka Ukraine imeweza kuingia mpaka huko ndani. Na umesema kwamba ule ni mtego wa kumfanya Ukraine aingie ili kusudi apigwe. Sasa kama tayari ameshaingia kwenye mtego na amepigwa. Urusi inawezekana akaichukua Ukraine moja kwa moja. Ilikuwa sio lengo la Vladimir Putin. Lengo la Vladimir Putin ilikuwa ni kusaidia yale majimbo manne ambapo kulikuwa na Zaporizhia, Luhansk, Donetsk na jimbo gani tena lingine. Yako kama manne kule kwenye ule ukanda wa Donbas, kwa sababu kule kuna wa Ukraine wanaongea Kirusi. Ndio maana mwanzo wakati Vladimir Putin anaenda hakusema hivi ni vita, alisema hii ni operation maalum. Elewa neno operation. Maana yake hii ni operation kwa ajili ya kukomboa yale majimbo, kwa sababu tangu 2014 Urusi ilipoivamiaga Crimea, wale watu wa upande ule kule wakawa hawana amani. Na tangu 2014 watu kama 15,000 wa Ukraine wanaongea Kirusi wameuawa. Na hayo mambo sasa bahati mbaya hizi media kubwa ziongei. Kwa hiyo wameuawa. Putin alienda kama kuwakomboa wale jamaa. Na ndio maana baada ya pale, baada ya kushinda pale, wakapiga kura kuwa sisi tunataka tukae upande wa Urusi. Na ndio baada mwanzo ilikuwa inaitwa operation. Lakini kwa sababu Zelensky sasa naye akaendelea kupigana akisema anataka kukomboa yale majimbo, ndio imebidi sasa ibadilike kutoka operation iwe ni vita sasa kamili. Kwa hiyo Putin alikuwa hana mpango wa kuichukua Ukraine. Ile kwa mwendo unavyoenda, Zelensky akiendelea na uvuta bangi huu. mimi sijui itakuwaje. Mimi nakushukuru bwana. Asante sana mwalimu. Bwana, mimi naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hii ni channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Usiache kulike, comment, kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.